So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi sana kwa wakati yenu. Thank you very much Bishop for receiving us in this church. Niko na viongozi hapa wa mji huu wenu, lakini tumekubaliana na wao tutaenda kuendesha mambo yale mengine kule nje. Bishop, utatusamehe kidogo, kuna makelele huko nje. Unajua, unakumbuka historia ya Daudi. Wakati Daudi alikuwa anasumbuliwa na Saulo, ule mfalme, Mungu alimpeleka mpaka akamfikisha huko katika jangwa ya Adulam. Kufika huko, Mungu akampatia watu wengi hapo. Kisoma kwa Biblia, wanasemekana hawa watu walikuwa watu wenye matatizo mengi. Wengine walikuwa na madeni. Yaani tuseme tu walikuwa hustlers. Kwa sababu walikuwa wamelemewa na madeni na shida mingi. Lakini Mungu alimsaidia Daudi. Hawa watu wote wenye madeni na mashida mingi, Mungu akamtengenezea jeshi. Na hiyo jeshi mwisho ilimfanya Daudi akawa mfalme. So askofu, ukisikia wale wanapiga makelele huko nje, ni kama tu wale wa Daudi, wale walikuwa mahasla. So nataka niseme asante sana. Nimefurahi kuwa kati yenu, na vile Bishop amesema nitarudi hapa kwa amri yako hiyo. Wakati huo ukifika nitakuja.